kuna watu wame speak up na zaongea, alafu ni before ni finish off ndo wame tu kila kitu issue my apology everything sawa. Shadow zaongea alafu itafuatana hivyo. Alafu before ni toke. Vile huyo Odinga amesema, huyo mzee mwenye ameongea kabla niongee tu, inafaa kwa hivyo bana. Isikuwa ati tuna make lives hard for each other hapa kwa hii space yetu. Tunafaa kuwa united and being there for each other. Like najua Osama alifanya makosa, plus hadi vile hizo allegations zenye wase wanasema ati alilipwa and all that. Hakuna mzee mwenye kuna clear evidence about the whole story. Tuna ni allegations tu. Alafu manze making life hard for each other, si poa. Tuko united. Alafu mzee yote mwenye kuna a different opinion from this whole movement. Like it's queer ni ati tuna mkashifu and all that. We should be listening to each other and being honest with each other. Alafu tunataka kuambia Osama, like, we apologize to me from the way I've listened to you na story yote about the hizo abductions and all that. Ile makosa yenye ulifanya na makosa kubwa ni kufungua space alafu kuinvite akina Ruto and all those. Hiyo ndo makosa ulifanya. Plus hakuna vile tulikuwa tumeamua like the previous night atuingia space ya Ruto, alafu the next day out of nowhere ulifanya ukatengeneza space kwa Ruto akaingia. Leo tunafaa ku apologize, hii ni makosa sababu that's a big mistake. Alafu about the allegations, bana tuache ku spread propaganda and all those fake news too. Hivyo ndo nataka kusema, atuko united, hivyo tu, I'm done. Alafu hiyo sura propaganda acha niwaambie kweli. Demo mnasema Osama ni fake abductions. Najua hawa sio wanaanza take advantage waseme. Wakati watakuwa na handa wase wengine, itakuwa nasema see you guys used to fake abduction. Na itakuwa ina taking serious. Wase watakuwa nasema tu hawa bado wame fake abduction. Inaweza chukua mse mwingine innocent pia. Achukule 100. Sasa najua mnaluzuma momentum msakishikwa. Msema ali fake. Upate tena mse mwingine sasa bishita yako amehandwa mahali. Najua wase watapanana the same hit. Sasa gava itasema, si walisema ni fake abduction, hakuna watu walikuwa wanashikwa, gava ina take over that. Be very careful in this story of propaganda. Hizi vitu zilikuwa zina happen, that's why kwa space nilikuwa na insist. Hizi abductions can happen in a very inhumane way. Tafadhali msianze kusema tu, oh, just because another guy amesema, another influencer amesema tu, this guy is fake abduction, they are doing this, they are abducting their own clique, hapana. Hizi vitu zina happen, the government is very dangerous. Na that's the point that I'm talking about. Tunyamazisha wa majamaa. Lengini suri ya propaganda ya kwa against you in a favor government. Kwa ati time mko mnasema fake abductions, actually you are favoring the government. Amko mnajifavor. Najawa gava hapo yu najitetea. Akisema, oh, jama kumbwa likuwa nadanganya wako abducted. Hapo mkusaidia government na muangali. Ini kinu wanajaribu kuambia. Alafu pia stories and emotions mazi. Tutume tu logic sometimes in terms of war. Saizi nona adi mnajaribu kugatekeep suri ya maandamano. Msewa kionga hivi na hivi ya sama pana, atisi wanya tuandamano yenye kwa enyewe. Hapana, kila mtu anateseka hapa inje pana. Na ilo mmeneza kasirika, nakubali nilikosea. Sasa mutanipiga vita, ama mutapiga William Ruto vita. Mutapiga Nakumincha na Murkomen na Babuna Mamba vita. Mnafaitara msisi government official bana. Na wasi wanafurahi wanasema wacha achapwe inyewe kwa enyewe. Awa wanafurahi wanasema, hey, leo wacha tupumzike. Na hapo ndo nakosea wote. Inabidi hata kitu mimi nilikuwa nataka hata ile time after hiyo makosa ilifanyika, nilikuwa nataka hata mniasumu vibaya sana. Msime naona ile mnalenga, msisema this is nobody. Mimi mnalenga agenda ile, wao wanasema eh, na hawa jamaa kwani hawajali? Na cheki, na kumkabila swali pass. Tuko sad but mko msema tunaendelea tu bado. Cheki. Sasa mkianza kufocus agenda na msema mmoja una feel ni traitor wenu of which naelewa feelings iko allowed kufilipo. Kwa si wanafurahi wanasema, eyo, leo nagomana yenye kwa yenye, wacha tutulie kiasi alafu tupate strategy ingine. Ona leo vile tuko distracted tena. Raila amekuja amesema dialogue, tutakuwa distracted. Mtapigiwa na wenye kwa yenye. Hapo mtuko divided, political wise. Kwa hile kuna madai hard wa umse, ni kweli, kuna madai hard wa Ruto. Wataanza kuvuruga na wenye tukio kwa ground. Tukio tu hapo Nairobi, upate kuna wasewa UDA na ODM.
Raila alisema tu kuna dialogue, hey, tunaweza fanya alafu but the real people wanakuwa sideline. Tafadhali mazi, makosa ya msee mmoja isifanye tena mwanzo kuvurugana nyote. Endeleeni, mwacheni ni hapo, amefanya makosa basi, amefuck up. Wachana endelea kuendanga tu hivyo. And I'm sorry guys. Hapo nayo, that was a very bad mistake. I'm sorry guys. Please keep fighting bana. Mi wache ni wabia siri moja tena hapa saizi kwa space. The moment msee ata get out of this, tutaumia vibaya sana. Some of us tutaumia vibaya. Kwa hivyo ukiona saizi, ako very desperate. Umse anajaribu kushika kila mtu, even his political enemies, anawashika wote tu, anashika, shika kila mahali tu. Umse get out of this alive, tutaumia sisi wote, acha nawaambia tu kweli. Tuendelee kumarch forward, unyeona backslide sasa, wachana na wajamaa ndio wakiendanga. Endelee kumarch forward. Kwa hivyo wote tutaumia hapa pamoja. Traitor vile mnasema mimi ni traitor ni sawa, inaeleweka. Naelewa enga yenu, siwezi control enga ya mzee. But ukirudi kunyuma kujaribu kunifight na enemy yako huko mbele, hapo mtaumia wote. Umsi aki get out of this alive. Hata ijali kichwa, atasema I've seen the worst. Atasema tu, ah, sio alijaribu tu, eh, wao walijaribu, waliniweza, but sasa nimeshikilia kila mtu by the balls. Na hapo tutaumia vibaya sana. Hii ni kitu hata mimi mwenyewe naogopa. Tayari umsi tu atakuwa tu hivi, fwa, akutusaa, amesha take everything full control. Hata mwenye atasikia kutoroka, atasema, wewe Usama ulikuwa unanisumbua sana hapa hivi. Wewe Usama duka nika kwa space yako, ulikuwa unataka kuniharass hivi na hivi. Wewe Usama kuja hapa, na cheki, itakuwa ni hivyo. Wote tuumia, tafadhali ni lend tu ku march forward. Ukiona mzee anafanya masaid show zake huko, wacheni naye tu endelee kupambana huko tu, msimpatie rai audience. Mimi hata sasa kimnipatie audience hizi. Hii space hata si tina wa lecture mazee. Poleni inasankana wa lecture but tafadhali tu focus on the main enemy huko mbele. Mwangalie vile kila kitu kitakuwa. Kwa vile the moment msee atakuwa power hata. Yaani ata take advantage hiyo kama auto vile live. Tumia si wote. Tafadhali mfocus tu hivyo. Na hii story yangu nimemaliza. I truly apologize. Nezongea sana. Ongea alafu mimi nienda space. Ongea tu kweli yako alafu unitend and space mimi. Oh, mimi nimekuwa nafuatilia everything about hiyo Usama hata kama si uko Nairobi, I'm currently in Mombasa. Na mimi naweza sema ni tuendeleeni kukazana pamoja. Hao majamaa wameanza kushikana. The more anashikana ndio the more anakuwa powerful. Uwezi niambia saizi wakati baba ameenda huko, mtu kwa kina babu yule watakuanga always na sisi. Nao watu ni true supporters of the baba. So sisi kama Gen Z tushikane pamoja. Let's go for it. Ni Ruto watoke hapo kwa sababu hakuna kitu wamefanya. Hakuna, watu wanaumia, analeta the systems zingine zenye hazi make sense. So mimi tu nisema tu tuendelee pamoja. Kupiga Usama vita itatusaidia. Hata kama amelipo, hata kama hajalipo, ni venye tu kama out clear, kama tunaendelea na yeye ama tuendelee na yeye. Yeah, take side. Kama tutakuwa tunampiga in the opposite side ni sawa, itatutampiga. Kama atakuwa kwa side yetu tumshike mkono na tumuonyeshe what to do. But our fights, our struggles, kuna watu wamedai wengi, hiyo kitu imeniuma for sure. Akina Rex Masai nimekuwa nafuatilia barrels in the like, but tuendeleeni, kuna kitu tunaenda ku achieve. Huo jamaa amesha panic na Ruto is a very clever guy, so nyi mcheza naye atakuwa anawazungusha hivi, kisha alafu anawasimamisha, anawazungusha. Saizi zitokea kwa any public, izienda church, izifanya nini, tume make life yake ni miserable. Na saizi mpaka Ruto wako desperate ati ku make a dialogue na baba, na Ruto hajawahi kuwa kitu kama hiyo. So it's either tuachane na hii kitu ama tuendelee by full force. Mali tumefika, so far so good. Yetu kitu ndio mimi naweza sema tu, come tukue pamoja. Hii kitu ni social media tu ndio imefanya hivyo, si ati ni kitu kingine imetuleta pamoja. Mimi sijui Usama, mimi sijui mtu hapa, lakini kitu naweza sema tu, let's do this. Mimi nimemaliza, sina mengi. Hello Usama, can I speak before you close? Nimesikia unafunga. Ongea tu, toa ukweli wako, ongea. Thank you very much. Eh, nimetafuta sana chance ya kuongea. Two things. A few people wana sound as if they are trying to lick your ass. I don't know kama ume notice, but true friends or true humans should tell you the truth. One,
the previous day kama venye umesema, the previous day kama venye umesema, you are trying to, we were to reject the president's space, you failed people, you see, and that is betrayal. But then that is water that has already gone under the bridge. Whether you are paid or not is water that is already under the bridge. For me, my key concern with you at this point now is you have you now have contact with the president. Now clearly he's somebody who works well under pressure. You now that you already went there, you know, there are things that we expected you to speak, to ask on behalf of the young people that you did not ask because you had the privilege of hosting that space. Kuna issues zinafaa zikuwe addressed, like cabinet kwenda, you know, those are the things you're supposed to ask. You failed to ask. So you and that is why we are saying we feel you are complicit. Oma, you are, yeah. And what I want to tell you is you can tell us the truth, you don't owe us the truth, or you can lie and keep it to yourself. But the most important thing is you cannot lie to yourself. When you go to bed at night, you know very well that through your space, you mobilized thousands of young Kenyans who went to the streets and some died, you know. But then if indeed you went behind their backs, and if indeed you went behind their backs and slept with what we consider the oppressor, that is up to you and your conscience. You live with it. So what I want to tell you right now, Osama, is to cut the long and short of it, because in this movement, I don't know, I want to speak from a, in this movement, whether you are bought or not, Osama, if you got some money, you have your family back at home. Right now, if your relatives in the village, tuseme, your relative in the village, in the hospital, in an emergency, alafu, there are no drugs, it still comes back to bite you. Could be your parents, could be your cousins in the village or anything, it can still come back to bite you. And for me, this is not the time to quit social media because you have an audience, Osama. We did research and impressions Zako in this hashtag reject finance bill. You are the third in this country after Nyakundi and some other people. I don't want to mention their names. So quitting confirms, if you quit and shut down social media right now, indeed confirms that indeed you are paid to be silent. Because I don't, if indeed you are fighting for yourself and you're fighting for your future and the future of your cousins and your young people, it means you're supposed to press on more than before. Usikwe deterred. How many times people have, even politicians, have been called sellouts, but they don't quit? So me, I'm telling you, this is not the time to quit. If indeed you are not, but this is the time to continue pushing the agenda. That what is so dear to you? Do you want reforms in this country like any other person? Let us push the reforms, because you are privileged to have the space and the numbers that people don't have. You see, you have over 500,000 Kenyans who follow you and listen to you. You are supposed to continue pushing that agenda. Ukisema ati sasa mimi na nyamaza juu ya depression and all that, no, that is not the way to go. Mimi, as a young person, I'd want to see you more than before, continuing to push. That is the only way you can convince us that indeed you are still part of this movement. And your friend Billy, you know, let me tell you why people are now saying these abductions were fake. Your friend Billy, by the time after that abduction and stuff, you know, he started playing cool. Just towards the Twitter space, your president, we could read the, your numbers of tweets, you and him, numbers and user tweets went down. Like, we could see the signs. You know, somebody's, like, people who say when you could see the signs, you're just waiting for it to official. Even the previous day, the restlessness in your tweets could tell something was already wrong. But you know, like, what I want to say from a psychological perspective is you know the truth and you're going to live with the truth. That should not, if indeed you still you have something that is true to you, if Kenya is true to your heart and you believe you have a role to play, well and good, keep pushing using your numbers. But if you feel every person for themselves, then you can also choose to disappear into oblivion. But remember,
The future is technology. Hmm? The future is technology. You've seen how Twitter is paying. You've seen how social media, you can earn from endorsements and all that. So if you want to close this business, as you've said, you've already closed your other business, which is so unfortunate. But then, I mean, X and all these things are just, unless you're going to rebrand and come out under something else, I don't think that is the way to go. Ini kitu kidogo sana. How many people are trolled on social media? It's so unfortunate you've been a victim of trolling because of your poor communication. And because I also still feel you're being conservative with the truth. You know, you don't want to tell people, this, guys, I'm sorry this and this happened. Allow me to pick up from there. You don't owe anyone an explanation, yes. But coming here, and I remember, ile siku, unakuja, unaeka space, unaita anxiety. Unajaribu kutu gaslight. You know, you don't do that. You don't emotionally blackmail people. Makosa ilishafanyika. How then do we move from here? Now that you already have audience with the president, can you tell him we want to? And that space looked choreographed because the types of questions that were coming in there were very underwhelming. You see, you let, now that you already collaborated with them, you let Hussein have the largest share of time than, like, Wali Kulemea. So now tell them, if we can have more of these spaces now that, if in case, kusema ati me, I'm disappearing. Have they given you something? Have they paid you to silence? Those are the questions you ask yourself. Let them, if you chose the path of hosting them, can you be hosting him consistently? We want to ask him questions, maybe every other month here. So, yeah, from how you reacted from that space, it is you. Maybe your poor communication failed you. But then, for me, I think this is not the time to quit. This is the time to be here more than before. Keep pushing. We need your numbers. You know, if you're leaving, you are a brand by itself. We are requesting you to keep staying here and keep pushing the agenda because Kenya is bigger than each and every one of us, and we want systems to work for all of us. Mimi, that is my humble submission. Whatever happened is water under the bridge. How then are you moving on forward? Quitting is not it. Quitting is not it at this point. People already died, for heaven's sake. Quitting at this point, until we get the reforms we want as young people, we've seen the things that are happening at the Ministry of Sports, at MOH and all that. Look at the impressions one tweet from you with the hashtag, say, Occupy MOH does, you know, and you want to quit at this point. That is when people will conclude, indeed, this guy was bought. But then, just if in case those people bought you or if in case they're listening, tell them that a time will come when the masses of Kenya or the broke people of Kenya, which is us, will have nothing to eat but the rich. And that time is now. Thank you. Thank you, nimekusikiza pia. Once again, I'm truly sorry. Niliwakosea. Hapo ni kweli, mlifeel betrayal. Hii movement kuna nyinyi pamoja. Hii ni kweli. Mimi siji ati nimechange maneno nini. It'll always be on this side na nyinyi. Voice of the people. Nikiangalia kusema kweli, nimekuwa in this shit for the longest time. Hapo siwezi wadanganya. But naomba tu kiasi, wacha ni take a small break. But nitakuwa na communicate nanyi kwa spaces for hivyo, no more tweeting. Hivyo, cause na avoid so much negativity. Na sitaki pia hiyo attention. Kama saizi naona itakuwa hivyo, bala mwende mkasike Raila huko saizi kitu amefanya. Naelewa. So kindly guys, mi naomba tu mwache tu niko na haka break. Alafu avoid hizo mastori ya kuniambia utakuja uniuwe, najua matweets zingine nitukane tu, but I'm with some tweets na some texts mseye ati I'll kill you. Avoid hizo ma death threats. That's why nimenyonga simu yangu, wasi wengi wanajua kunyonga simu ile nafanywanga. Niko available on WhatsApp, but in the moment keep fighting. Alafu one day itakuwa on the same page na mtajua tu misiko na wadanganya. I'll never betray you, my people. And that's it. Wacha nishe tu tafadhali. Goodbye, my guys. I love you all.